Tuende kwa judges. Master. Wiki iliyopita kuna ushauri nilikupa umeufanyia kazi leo. So, naomba nikupe big up for that. Thank you. Nilikwambia punguza uoga, afu ukija kwenye stage miliki jukwaa, be confident. Kusema kweli hilo swala umelifanyia kazi. Chief Judge Madam Rita. Tangu ninapokuona Arusha, kila nikikuona tena unakuwa umejiongeza. Umependeza leo. Na hisi ukiendelea kuwepo utachangamka zaidi. Uoga endelea kupunguza, jiachie wewe ni msichana mdogo sana. Sky is the limit. No, I mean. Yolo. Haya, salama. Lisa, mimi niko tofauti kidogo na wenzangu. Ulikuwa unanikumbusha zile show ambazo kiingilio chake cha bei ya chini sana. Alafu unakuwa umekaa nyumbani kwako sauti na kuwa inaingia kwenye dirisha. Unakuwa unatamani kweli kweli usingekuwa unasikia. Hivyo ndo ambavyo mimi niko najisikia. Na I'm disappointed kwa sababu naamini wewe ni mkali, hodari, yule ambaye tulimuona Arusha, sio huyu ambaye nimemuona leo. Sijui ni da, pengine ni joto. Thank you, Lisa. Asante. Kila laheri.